Safi, mtazamaji, kuna hii interesting post ambayo Azimio TV wameshare kupitia ukurasa wao wa kijamii wa Twitter, ambayo nadhani unaiona hapo kwa screen, akiuliza ama wakiuliza where is the money, ama wanaulizia pesa zimeenda wapi ambazo zimeweza kuchukuliwa kutoka kwa KRA, kwa sababu kama vile unaona hapo wanasema kwamba collection ya KRA revenue kutoka September 2022 mpaka March 2023 ilikuwa 1.557 trillion, lakini pia wakasema kwamba government borrowing ama zile pesa ambazo serikali imeweza kukopa kutoka September 2022 mpaka March 2023 imekuwa 689 billion, na wakasema kwamba yote inakuwa 2.24 trillion. Na sasa hiyo hapo mbele wanasema kwamba in the first 6 months the government collected 1.557 trillion in taxes and borrowed 689 billion, total ikawa 2.246 trillion. Sasa kama vile unaona hapo kwa screen, public money hold to public schools inakuwa 28 billion, county governments ni 94.3 billion, NHIF inakuwa ni 20. Lakini pia kama vile unaona hapo kwa screen, kuna September 2022 public debt inakuwa ni 8.7 trillion, lakini March 2023 iliongezeka mpaka 9.390 trillion. Sasa hivyo total borrowing ikakawa ni 689 billion, na kama vile unaona hapo kuna an average of 76.5 billion borrowed every month. Kwa hivyo hiyo ndiyo pesa ambayo huwa inakopwa kila mwezi, hiyo ni 76.5 billion huwa inakopwa kila mwezi ukiweka average. Na mtazamaji, sasa hii ni post ambayo Azimio TV wameshare kupitia ukurasa wao wa kijamii wa Twitter na Facebook, na kama vile unaona hapo kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuzungumza mambo mengi kupitia ukurasa wa kijamii wa Twitter wakirespond kwa hizo post ambazo Azimio TV wameshare, wengine wakisema kwamba hiyo pesa sasa hivi iko mikifukoni kwa watu, lakini pia wengine wakisema kwamba corruption inazidi kuongezeka hapa nchini Kenya, lakini pia wengine wakisema kwamba kabla ya miaka 5 ikiisha watu watakuwa wameweza ama itakuwa imeongezeka tena zaidi na watu watakuwa wameumia tena zaidi. Wengine wanauliza streets ni lini ama watarudi tena mtaani lini ili kuweza kuandamana, kwa sababu tayari wanasema kwamba wamechoshwa na hii serikali yake bwana William Samoei Ruto. Lakini pia wengine wanasema kwamba expect a lot before 5 years, ama wanasema kwamba baada ya miaka 5 to expect kutakuwa mambo yatakuwa yanazidi kuharibika tena zaidi. Na mtazamaji, pia ningependa kusikia maoni yako hapo chini kwa comment section, kwa sababu sasa hivi serikali yake bwana William Samoei Ruto inaendelea kulaumiwa na kusemekana kwamba sasa hivi project nyingi za serikali zimeweza kukwama kwa sababu ya pesa katika county government. Wanasema kwamba hakuna pesa, na unaona hapo kila mwezi wanakopa 7.7 let me confirm. $76.5 billion kila mwezi ndio huwa inakopwa hapa nchini Kenya kutoka wakati ambapo serikali yake bwana William Samoei Ruto iliingia mamlakani. Na tunatarajia kwamba jinsi ambavyo mambo yanazidi kuendelea hapo mbele, mambo itakuwa inazidi kuharibika tena zaidi. Lakini ningependa pia kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, unazungumza nini ama una yapi ya kusema kuhusiana na hii ambayo imeweza kutokea, hii poster ambayo Azimio TV wameshare kupitia ukurasa wao wa kijamii wa Facebook. Mimi najulikana kama Jitan, tuzidi kufahamisha zaidi chochote ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika. Cha msingi, hakikisha umesubscribe hapa Jitan Media ili usipitwe na habari ambazo tutakuwa tunaendelea kuzitengeneza kwa ajili yako mtazamaji wetu. Kwa sasa, bye bye.